Karibu Story Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Asante. Yeah, msanii wa muziki wa kizazi kipya na CEO wa lebo ya muziki ya WCB Diamond Platinum ametoa orodha ya nyimbo 52 ataza kwenda kuperform katika tamasha la Wasafi Festival mjini Mtwara. Msanii huyo ambapo alikuwa Dubai alipoenda kuhudhuria na kufanikiwa kufanya show katika tamasha kubwa la One Africa Music Festival ambapo aliperform wasanii wengi sana kutoka Afrika, na aliporejea aliandika ujumbe huu katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Na baada ya muda kidogo aliweza kuorodhesha nyimbo atakazotumia katika show ya Wasafi Festival ambazo ziko jumla ya nyimbo 52. Lakini wimbo wa 52 ambao ni wa Mwanza akitazalisha kwamba atautumia hadi pale atapopewa ruhusa, maana umeshafungiwa. Hizi ni baadhi tu ya nyimbo ambazo wameziposti katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Unaweza kaiona hapo orodha kwa umakini kabisa. Na wimbo wa kwanza kabisa unakwenda kwa jina la Waka, namba 2 ulikiwa All the Way Up, namba 3 ukiwa ni Fresh Remix aliyomshirikisha Fid Q. Huku wimbo wa mwisho ni wa Mwanza ambao ameutorea tahadhari.